Hamjambo, jina langu ni Abdul Karim. Jina langu ni Abdul Karim. Karibu kwa darasa la leo. Leo tunazungumza kuhusu mandari. Mandari. Si mandarin, hapana. Mandarin lugha ya Kichina. Hapana mandarin, mandari. Mandari. Si mandari. Mandari, hapana. Mandari. Mandari, mandari ya, nitaandika mandari, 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 sawa, ma, mandari, sawa, mandari, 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 sawa, si lugha ya Kichina, hapana, mandari, sawa, mandari, na si mandari, kwa nini, kwa sababu, mandari, hii hapa, mandari, leo, tunazungumza kuhusu mandari. Mandari. Si mandarin. Hapana. Na si mandari. Mandari. Sawa? Mandari. Okay? Sawa sawa. Freshi. Karibuni. Weekendi hii ilikuwa nzuri sana kwangu. Weekendi hii ilikuwa nzuri sana kwangu. Sawa? Weekendi. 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 Siku za wiki. Yani, we have kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alhamisi, Ijumaa. Ijumaa. Halafu, Jumamosi, Jumapili. Kwa hivyo, weekendi ni Jumamosi na Jumapili. Sawa? Jumamosi. Jumapili, Jumamosi, Jumapili, weekendi, sawa? Weekendi hii ilikuwa nzuri sana. Nzuri, mbaya. Nzuri, mbaya, sawa? Weekendi ilikuwa nzuri sana. Sawa? Siku ya Jumapili tulienda kwenye mandari. Siku ya Jumapili, yeah. Jumatatu, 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 Monday, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Jumapili, sawa? Siku ya Jumapili tulienda kwenye mandari, sawa? Siku ya Jumapili mimi, baba yangu, mama yangu na ndugu zangu tulienda kwenye mandari. Mimi, baba yangu, mama yangu, ndugu yangu tulienda kwenye mandari. Ndugu zangu, sawa? Mimi huyo hapa, mimi. Mimi, Abdul, Abdul huyo hapa, Abdul. Kwa hivyo, mimi, Abdul, mimi, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, mama yangu na ndugu. Ndugu zangu, sawa? Moja, mbili, tatu. Ndugu zangu tulienda kwenye mandari, sawa? Ndugu, dada, kaka, kaka, ndugu. Ndugu zangu. Ndugu zangu. Huyu msichana ni dada, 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 sawa? Dada, halafu huyu na huyu kaka, kaka. Kaka yangu, dada yangu, sawa? Huyu ni ndugu, ndugu zangu. Ndugu zangu. Kaka yangu, ndugu zangu, sawa? Ndugu zangu, sawa? Mimi, baba yangu, mama yangu na ndugu zangu tulienda kwenye mandari, sawa? Mandari, mandari, sawa? Jumamosi jioni tulijitayarisha kwa mandari. Jumamosi jioni.
Jumamosi, sawa? Jumamosi jioni. Jumamosi jioni, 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 kuna hapa asubuhi, sawa? Hili ni jua, jua, jua. Jua, jua, jua. Asubuhi, asubuhi, sawa? Asubuhi. Halafu mchana, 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 sawa? Mchana. Halafu jioni, jioni. Kwa hivyo Jumamosi jioni. Jumamosi jioni tulijitayarisha. Tayarisha is tayarisha, tayarisha. Tayarisha, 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 sawa? Tayarisha, sawa? Jumamosi jioni tulijitayarisha. Jumamosi jioni tulijitayarisha. Mimi, baba yangu, mama yangu, dada zangu tulijitayarisha. Mimi nilijitayarisha, baba yangu alijitayarisha, mama yangu alijitayarisha, ndugu zangu walijitayarisha. Sisi, sisi sote, mimi, baba yangu, mama yangu, ndugu zangu tulijitayarisha, sawa? Tulijitayarisha, sawa? Tulienda sokoni kununua, sawa? Tulienda sokoni. Tulienda sokoni, yani tulienda sokoni. Mfuko wa kununua, mfuko, pesa, sawa? Jumamosi jioni tulienda sokoni kununua, sawa? Kununua. Pesa, mfuko. Tulienda sokoni. Mimi, baba yangu, mama yangu, ndugu zangu tulienda sokoni. Mimi nilienda sokoni. Baba yangu alienda sokoni. Mama yangu alienda sokoni. Dada yangu alienda sokoni. Ndugu zangu walienda sokoni. Sisi sote, mimi, baba yangu, mama yangu, ndugu zangu tulienda sokoni, sawa? Tulienda sokoni. Kununua vyakula, kununua vyakula, ya kununua, yani kununua, sawa? Chukua pesa, leta, sawa? Unafahamu? Yani kununua, yani kununua, sawa? Sawa, kununua, sawa? Kununua vyakula, vyakula na vinywaji, vinywaji, sawa? Kununua vyakula na vinywaji, sawa? Vinywaji, sawa? Vinywaji, kwa ajili ya mandari, kwa ajili, because, kwa ajili ya mandari, sawa? Mama yangu alitayarisha, mama yangu alitayarisha, mama yangu alitayarisha keki nyumbani, sawa? Alitayarisha keki nyumbani, nyumbani, yani nyumbani, nyumbani. Yani hii ni nyumba, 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 nyumba. Hii ni nyumba, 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 sawa? Halafu nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Subiri kidogo tu, nyumbani. Nyumbani. Waona? Nyumba, hii ni nyumba, sawa? Nyumba. Halafu hapa pote yote nyumbani, nyumbani, sawa? Nyumbani. Mama yangu alitayarisha, mama yangu alitayarisha keki nyumbani, sawa? Cake. Mama yangu alitayarisha keki nyumbani, sawa? Unafahamu? Sawa.
Mimi nilimpigia simu rafiki yangu Ishak. Mimi nilimpigia simu. Mimi nilimpigia rafiki yangu simu. Sawa? Ama nilimpigia simu rafiki yangu, rafiki. Ah, vipi rafiki? Vizuri sana rafiki. Mimi nilimpigia rafiki yangu simu. Sawa? Rafiki yangu simu. Nilimwalika kwa Mandari. Alika iko wapi hapa? Alika. Sawa? Alika. Mimi nilimwalika rafiki yangu aje kwa Mandari. Aje. Kuja yeye aje. Aje. Sawa, yeye. Wewe uje. Mimi nije. Yeye aje. Sawa? Yeye aje kwa Mandari. Mandari. Sawa? Mandari. Nilimpigia simu. Piga simu, sawa? Hujambo? Sijambo. Habari za asubuhi, rafiki. Nzuri sana, Abdul Karim. Vipi hali? Salama sana. Kesho tutakuwa na Mandari. Na kuomba uje. Kesho mutakuwa na Mandari? Itakuwa saa ngapi? Itakuwa asubuhi. Sawa, rafiki yangu, nitakuja. Sawa, asante sana. Kwa heri. Alikubali. Kataa. Sitakuja. Kubali. Sawa, nitakuja. Nilimwalika rafiki yangu aje, naye alikubali. Sawa, nitakuja. Sawa. Aha, rafiki yangu alikubali. Sawa. Hali ya hewa ilikuwa nzuri sana. Sawa. Hali ya hewa ilikuwa nzuri sana. Kuna jua. Sawa, jua. Kuna upepo. Sawa, upepo. Miti zina upepo, yani miti nguo trrr, upepo. Sawa, upepo. Halafu kulikuwa upepo. Sawa, upepo. Halafu mvua, mawingu. Sawa, mawingu. Hali ya hewa ilikuwa nzuri au shwari. Kama hali ya hewa ni nzuri au shwari, hakuna mvua. Sawa, hakuna mvua. Hakuna upepo. Sawa, hakuna upepo. Hakuna mawingu. Sawa, hakuna mawingu. Ama kuna mawingu kidogo tu. Halafu kuna jua. Jua si kali. Okay, sawa. Sawa, tunatembea tu. Si kali. Lakini jua kali, extreme. Hakukuwa na jua kali. Sawa, hakukuwa na jua kali. Hii ni jua, mawingu, mvua, upepo. Halafu pia hali shwari iko hivi. Hali shwari iko vipi? Hali shwari, yani? Kuna jua kidogo. Yani kuna jua utulivu, yani? Hali shwari, shwari like, okay, shwari. Jua utulivu, kuna utulivu, yani miti haiendi hivi na hivi. Sawa, haiendi hivi, imetulia tu hivi. Kwa hivyo tunasema hali ya hewa ni shwari au nzuri. Sawa. Siku ya Jumapili baada ya kiamsha kinywa, sawa?
siku ya Jumapili. Unafahamu ya? Siku za wiki. Kuna Jumamosi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Siku ya Jumapili, siku ya Jumapili. Sawa? Siku ya Jumapili. Subiri kidogo. Kuna hizi zote ni siku za wiki. Siku za wiki. Jumamosi, Jumanne, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa hivyo siku ya Jumapili, sawa? Siku ya Jumapili tuliondoka. Yaani tuliondoka baada ya kiamsha kinywa, sawa? Baada ya kiamsha kinywa, yani baada, unafahamu? Baada ya kiamsha kinywa. Baada ya kiamsha kinywa. Kabla ya kiamsha kinywa, hapana. Tuliondoka baada ya kiamsha kinywa. Baada ya kiamsha kinywa, sawa? Baada ya kiamsha kinywa. Yani kiamsha kinywa, unajua asubuhi. Asubuhi tunapata kiamsha kinywa. Asubuhi tunapata kiamsha kinywa. Kiamsha kinywa, sawa? Kiamsha kinywa asubuhi. Sawa, kiamsha kinywa. Yaani asubuhi kiamsha kinywa. Halafu mchana tunapata chamcha, sawa? Chamcha. Halafu jioni tunapata chakula gani? Jioni tunapata chajio, yani chajio, iko hapa chajio. Chajio, sawa? Jioni chajio, yani chajio ni chakula cha jioni. Chamcha ni chakula cha mchana, sawa? Chakula cha mchana, chamcha. Sawa. Sisi tuliondoka baada ya kiamsha kinywa. Unaona? Baada ya kiamsha kinywa, sawa? Kiamsha kinywa. Kiamsha kinywa. Unafahamu? Baba yangu, mama yangu na ndugu zangu waliingia kwenye gari, sawa? Mama yangu, baba yangu na ndugu zangu waliingia kwenye gari, sawa? Gari, sawa? Gari. Mama yangu aliingia kwenye gari, baba yangu aliingia kwenye gari, ndugu zangu waliingia kwenye gari. Kwa hivyo mama yangu, baba yangu na ndugu zangu waliingia kwenye gari. Mimi na rafiki yangu Ishak tulitumia baisikeli. Tulitumia baisikeli, sawa? Baisikeli hii hapa, sawa? Baisikeli, sawa? Baisikeli. Mimi na rafiki yangu Ishak tulitumia baisikeli. Yaani baisikeli tunaendesha, drive, endesha baisikeli. Chui, sawa? Baisikeli, sawa? Halafu wakati wa Mandari, wakati wa Mandari, kaka yangu aliwasha moto. Wajua moto, yani kaka yangu washa moto. Kaka yangu aliwasha moto, sawa? Washa moto. Washa, start, moto, moto, sawa? Moto. Tunawasha moto, tunawasha taa, light, tunawasha umeme, electricity, washa, sawa? Washa. Sa, put on, washa. Yani kama iniwasha taa, put on the light. Washa moto, start fire. Washa moto.
kaka yangu. Najua kaka yangu. Kaka yangu. Yani baba yangu. Mimi huyu hapa. Huyu ni mimi. Baba yangu. Dada yangu. Dada yangu hapana. Mama yangu. Mama yangu. Sawa? Mama yangu. Alafu huyu na huyu ni kaka zangu. Huyu ni dada yangu. Dada yangu. Sasa kaka yangu aliwasha moto. Kaka yangu aliwasha moto. Sawa? Kaka yangu aliwasha moto. Sawa? Kaka yangu aliwasha moto. Moto wa kuchoma nyama. Moto wa kuchoma nyama. Unajua kuchoma? Kuchoma. To roast or to burn. Kuchoma. Kaka yangu aliwasha moto wa kuchoma nyama ya mbuzi. Nyama ya mbuzi. Mee, mbuzi. Mee, mbuzi. Sawa? Nyama ya mbuzi. Unafahamu? Unafahamu? Na kuku. Nyama ya mbuzi na kuku. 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 Yani, yani kuku, sawa? Nyama ya mbuzi. Mee, na kuku. Sawa? Halafu mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu alitayarisha ama alitengeneza saladi. Mama yangu alitengeneza saladi. Mama yangu alitengeneza saladi. Sawa, tengeneza saladi. Mama yangu alitengeneza saladi. Dada yangu aliosha. Dada yangu aliosha. Osha, osha. Dada yangu aliosha. Osha, yani osha ni nini? Kwa Kiingereza osha. Osha. Unajua kuna osha na kuna washa. Kwa hivyo, washa ni tofauti na osha. Sasa osha mboga. Yani mboga, dada yangu aliosha mboga. Mboga, sawa? Mboga. Dada yangu aliosha mboga. Mboga, sawa? Dada yangu aliosha mboga. Unafahamu? Dada yangu aliosha mboga. Mama yangu alitengeneza saladi. Dada yangu aliosha mboga. Mimi na rafiki yangu Ishaq. Mimi na rafiki yangu Ishaq tulicheza. Cheza. Sawa? Tulicheza voleboli. Sawa. Mimi na rafiki yangu tulicheza voleboli. Sawa. Mimi na rafiki yangu Ishaq tulicheza voleboli. Sawa, voleboli. Sawa? Babu yangu na bibi yangu. Babu yangu na bibi yangu pia walikuja kwa Mandari. Unajua babu yangu? Haya. Mimi huyu hapa, mimi huyu hapa, sawa? Mimi babu yangu, babu ya Abdul, yani mimi, babu yangu na bibi yangu, bibi, sawa? Babu yangu, bibi yangu, sawa? Mimi ndio huyu hapa, mimi Abdul, mimi huyu hapa, sawa? Babu yangu na bibi yangu pia, also pia walikuja kwa Mandari. Sawa? Pia walikuja kwa Mandari. Waliketi kwenye viti. Viti, yani viti, kiti kimoja. Sawa? Kiti kimoja, viti viwili au vitatu. Kiti kimoja, viti viwili, viti vitatu, viti vinne, viti vitano, sawa? Viti sita,
viti 7, viti 8, viti 9, viti 10. Wao babu yangu na bibi yangu waliketi. Keti sit. Waliketi kwenye viti. Sawa? Waliketi kwenye viti. Sawa? Viti. Kiti. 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 Kiti kimoja. Viti. Viti viwili. Sawa? Viti. Kiti kimoja. Viti viwili. Sawa? Kwa hivyo babu yangu na babu yangu na bibi yangu waliketi babu yangu bibi yangu waliketi kwenye viti sawa waliketi kwenye viti unafahamu waliketi kwenye viti walizungumza vipi mjukuu anaendelea vipi yani mjukuu wapi hii mjukuu yani mimi huyu hapa mimi naita huyu mimi naita huyu babu yangu sawa babu yangu na huyu babu yangu aita huyu mjukuu sawa mjukuu mimi naita huyu bibi yangu na huyu aita huyu mjukuu nita andika sawa mjukuu mjukuu sawa mjukuu unafahamu mjukuu mjukuu kwa hivyo babu yangu na bibi yangu waliketi kwenye viti wakizungumza sawa kuhusu mjukuu wao sawa mjukuu wao sawa asanteni sana kuwa na siku njema weekend yangu ilikuwa nzuri sana je wewe nieleze yani tell me wewe nieleze wikendi yako ilikuwa vipi wikendi yako ilikuwa vipi asanteni sana kuwa na wakati mwema usisahau kusubscribe kulike na kusambaza yani share sambaza kwaherini kuwa na wakati mwema